Mwachie Mike, mwachie, mpe Mike. Unamwamini Yesu? Namwamini Yesu kabisa. Hivi Yesu alishawahi kusema uongo? Hajawahi kusema uongo. Kifo chako hicho 8:21 conclusion. 8:21. 8:21 Mathayo, eh? Kifo chako hicho. Ngapi mwalimu? 8:21 Yohana. Yohana 8:21. Msikilize Bwana Yesu anavyosema huyo. 8:21 Yohana. Inasemaje? 8:21 Yohana inasema basi akawaambia tena. Yesu akawaambia tena nini? Mimi naondoka. Eh. Nanyi mtanitafuta. Mpe Mike. Yesu anasema yeye anaondoka. Ninyi mtafanyeje? Mtanitafuta. Mpe Mike. Maliza. Nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mpe. Yesu anasema ninyi mtakufa katika nini? Katika dhambi yenu. Takbir! Haya, mpe Mike huyo. Mpe Mike. Yesu akuchukua dhambi. Ndio maana nakwambia mimi naondoka, mtakufa na midhambi yenu. Hajabeba dhambi ya mtu. Mpe huyo. Mpe Mike huyo. Chukua Jafari. Yesu anasema mimi naondoka mweupe. Kufeni na midhambi yenu ya kula mikate msiojua inatengenezwa wapi. Yesu hajachukua dhambi bwana. Ndio maana anasema jamani, mimi naondoka, nanyi mtakufa katika dhambi zenu wenyewe. Takbir! Ngoja kwanza, huku ndani nataka mnyamaze, nje huko takbir. Yesu anakataa, ameshapiga muhuri. Mimi naondoka zangu, mnakufa kwenye dhambi zenu. Kama mnaruitiana, mnaziniana, mnaibiana, mimi simo. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Waibrania 5:7. Waibrania 5:7. 5:7. Inasemaje? Waibrania 5:7. Waibrania 5:7. Soma hiyo. 5:7 Waibrania. Kwa wale wanaoandika maandiko inasema. Inasemaje? Yeye. Hey. Siku hizo za mwili wake. Subiri, unaona? Andiko linasema yeye Bwana Yesu siku hizo za mwili wake. Ehe. Alimtolea yule. Hey. Awezaye kumuokoa. Unaona? Yesu alivyoona dalili akamuomba Mungu ili amuokoe, alafu na kumtoa katika mauti. Ili amtoe katika mauti, asife. Alafu maombi akaomba, na dua akaomba, na dua pamoja na kulia sana na machozi. Yesu akalia sana na machozi. Ehe. Akasikilizwa. Mungu akamsikiliza kwa jinsi alivyofanyaje, alivyokuwa mcha Mungu. Takbir! Yesu alikuwa mcha Mungu, hajabeba dhambi ya kafiri yoyote. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.